Pole sana kwa kupoteza huyu mzee. Mzee Cheren alikuwa kiongozi shupavu. Alikuwa mkulima nambari moja wa kahawa. Alikuwa mwanabiashara. Na kando na hiyo yote, hakuna mzee mwenye alikuwa na msimamo kama mzee Cheren. Mimi nashikia kama mbunge. Na alikuwa shabiki wangu nambari 1 kabisa. Hakuwa mtu wa kutikika. Akiwa na msimamo, anasimama hivyo. Na malenga ameshuhudia hapa, amesema wakati vijana Obama hii alitangaza kwamba atasimama, akampigia mzee akiwa hai. Mzee akasema ungoje mpaka mwaka kesho, kwa sababu anasema wanda hii politics is a long time. Na mimi kwa heshima ya huyu mzee, sikuwa nataka nisema hata siasa hata kidogo. Ilikuwa natarajia wale wanaongea hapa wanataka siasa nini, wakasema tu pole, kwa sababu kuna vijana wa bomba hii pia ametangaza ya kwamba atakusimama. So wakati tunatumia mazishi ya baba yake kutafuta kura, sio jambo la busara. Tukasema tu pole, au wananchi watatoa uamuzi ya MCA, watatoa uamuzi ya bunge mwaka kesho tarehe 8 mwezi wa 8. Uamuzi ya raia, siasa si kitu ya kupeana, si kitu ya kukaa kwa boardroom kusema ya kwamba tumesikizana hapa na pale na itakuwa fulani. Ni hao wananchi watamu. So mimi sitaki kusema kupita hapo, lakini kuwashauri wenzangu wale wanataka kusimama, tuachane na siasa ya kusema kuna vitisho. Tuachane na mambo ya kusema ya kwamba eti kuna wanasiasa fulani, pengine wengine wanaambia vijana changa. Hapana. Nataka kuambia nyinyi, mimi kama Kapondi kwa siasa ya Mount Elgon nimetoka mbali sana. Na hii jamii tumetoka mbali zaidi. So wala wanajaribu kujifunza siasa kwa mazishi, nasema tuwaje hiyo. Tunakuja kwa mazishi, tunakuja kulia. Licha ya kwamba kwa kisabu tunasema kucheka na kilio inaenda pamoja, lakini tunakuja kulia. Sio kuonyesha umaarufu wetu ya kwamba fulana anajua kuongea zaidi, fulana anajua kutoa proja zaidi. Mwaka kesho sio bali. Kitu muhimu peke yake jipange. Nao wananchi watatupanga sisi wote. Ujipange na wananchi watatupanga. Na baada ya wananchi kutupanga, tuheshimu. Ukitaka kazi nyingine, daktari hapa amesema na ameongea vizuri sana, daktari Sioi. Yeye ni CEO wa Pharmacy and Poisons Board. Ukiangalia rekodi yake huko, kuna vijana wengi amesaidia kupata ajira. So mahali huko kwa maisha unaweza kusaidia. Na tusilete uchungu wetu. Ningependa kushauri kijana yangu huyu Boni. Karamu nige utie kile ya mita ya April akarka yetu nige program jina kwa siasa. Magaran mko pigeni digri ke ogeri tozi nyogeri rio mazmi kiti kigia tage ije kwa burtani ya mungu msango no agi burmi bage kwa bajar kwako. Me wachi mbeja wake mwangene lusaka kwa marak saidi me mwai. Lakini kukata kuchu onu kuimu uje
na hiyo ndio shida yetu hapa Mount Elgon. Ukiona ndugu yako amenufaika bila abida analipata kazi kuanga mazema sana. Lakini useme ingelikuwa mimi. So bila haikuwa wewe, then mwenye alichakua ni mtu mbaya. Hapa tutakuwa tunajifunza vibaya. Nyagi na Mungu ndio tunyoambia. Yagebe chetegebe cheta kumwone ndo. Siasa wanafanya safari moja. Na ikiisha, tunaendelea maisha. Na maisha. Vile mzee wetu Cheren, alikuja dunia hii. Nimekuwa nikiangalia picha zake. Amari mamani. Limo achogo ishangapwe ni nawagendo tutamono guno. Ukiangalia mzee akiwa vijana. Man kemo akibomoe akiwa kijana, lakini amekuja amefanya yake yote dunia hii. Sasa ameenda ametutangulia sisi. So what a sisi tuko na nafasi, ngoja tufanye yetu yenye tunaweza. Ikifika wakati wake tutaondoka, lakini tuache kubebana na mambo yetu. Siasa hapana rahisi. Ni muziko. Na ukikubali kujitwika muziko, unakaribishwa. Kinima ameongea hapa. Kinima amesema, amecheza na mimi kwa international football. Ni ukweli. Angataka notice, nimerudi. Angataka notice. Lakini, kimwagi ni majenga sege mgura. Mwae bigapure kene nyabisi nungjorwa. Mezi nge kujawasi nage pana. Lakini maga agasa unungu wanawisina agasa. Agasa agmaga ni aramana mnjimugintu ngonyo. Mana mnjimugintu ngonyo. Lakini mboto malaini ya siyasa. Tuzueke chuki ndani. Tupetana. Kwa sababu sisi wote ni ndugu moja. Sisi wote ni ndugu moja. Kuboto ni goru gonde chere. Mina ite babu. Kugo. Sasa wakure kugo. Saila sakura abaja. Kugu nyoto. Sasa chuki natoka wako. Hakuna mali chuki natoka. Bodimbi utkorta apjipta. Majejwe mamu ngongono ingese. Sinamuna hiyo. So, tunastahili tupendana kama jamii. Baada ya kumaliza mwereka, tunaendelea na maisha. Lakini tusibebe chuki, hiyo ndio tunataka tutupe mbali. Wakati mwingine nilimjaribu kushawishi dada yangu jeni. Yeye ni shangazi yangu. Jeni ni shangazi yangu. Nikamwambia niseme Doros Mark. Ukiamua ngine karamono ichenge unagobo teji ni baje ya siasa. Uika kama mtibogore anake amani ni yatu. Kuijomia ngonda ngonyikete. Imuje uwe agiru baani. Tuna mna hiyo. Ata kwani chia katukun biyu. Mbiji nyingete. Ata baada wiki moja, mbiko chwa mbiko yutu, mbiko mbatanga kwa jita genga. Lakini kika tumu. Sinu kwenye ya mamu, hatujui, so kama hatujui ya mbele. Kama ni mamba ya siyasa, tuongoja wakati waki. Katufanya siyasa. Lakini mamba ya kuombaleza, tuombaleze na familia na watu ya uko. So kwa haya, mengi ama machache, nimetoa ushauri kama kiongozi. Inyawagese, mbili jama jabunati kwa gazi. Najawa kama gazi, ilmuwa mwangade. Inigumagetiet, ilmuwa kurwande. Ineji kaya gazi, kaya gazi. Uyogutwa, ineji atangapu.
kamega kongo. So kongo kwe pe jo majo bona ti. Munwa gendo ngapa sike baraka. Unajua mvua kunyesha. Kwa mazishi ni baraka kubwa kwa mwenda zake. Na ya mwisho, ukisoma eulogy kutoka kwa msichana wake Sara. Sara alisema babaka alimwambia, kama nitalala, niko tayari. So nikusema ya kwamba, mzee Cheren alikuwa amejitayarisha. Na mahali yako, vile alikuwa amejitayarisha kama Mkristo shupavu. Sisi kama Mkristo tuliobaki, tunajua tutaenda kumpata mahali pema. So nasema asanteni, mjipo moyo kama familia, mandugu zake wako, wataendelea na ushauri ya mzee. Tuko na Aine, tuko na Bramwe, tuko na Kubona. Na huyu mzee alikuwa ameweka order. Family.